Tangu Islam popote pale mlipo. Kazi. Tuko kwenye fupi fupi. Area gani hujanielewa? 001 wanaita. Kwa kipi street? Mombasa County. We angalia. Kitu real. Oh, ni kweli. Kitu real. Eh, hatuna kuhadawa Islamu ustaz. Ah, ustaz. Hatuwezi kudanganya. Tumefika 001. Tangu juzi tuko hapa ndani tunapiga mambo mazuri huku ustaz. Alhamdulillah. Kueleza mapishi hayo ustaz. Tunakumbuka kuna siku moja niambia napenda hiyo pande ya mlo. Mambo mazuri. Unaona hata nimeshikilia siti hapa. Mashaallah tabarakallah ustaz. Leo mada ni ipi tumesema leo? Leo tumesema leo ni siku ya Jumatatu. Tarehe moja ya mwaka wetu wa Kiislamu. Mwaka mpya. Mwaka 1443. Yani 1443 kabisa. Yani leo ni tarehe moja ya hiyo. Tumeamua tuwapeleke na lada. Mashaallah. Kuna watu wengi ambao kwamba labda tarehe za Kiislamu wanaghafilika nazo, labda hawazijui na mfano wake. Lakini ni muhimu sana Muislamu ajue tumeingia mwezi wa Muharram tarehe moja, ikiwa ni mwezi wa kwanza tarehe moja. Ustadh anasema mwezi wa Muharram imekuja katika hadithi kwamba ni shahrullah. Kwanza inaitwa ni mwezi wa Allah al-Muharram. Ambao kwamba pia saumu bora baada ya Ramadhan ni saumu ya mwezi wa Muharram. Na ndani ya mwezi huu tuko na pia Tasua na Ashura. Saumu ambao kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifunga mara moja katika maisha yake, na aliwapata wale ambao kwamba walikuwa ni Mayahudi wakifunga katika siku ambao kwamba Nabii Musa aliokolewa kutokana na Firaun. So inshallah ikifika hiyo siku tutaenda kwenye fupi fupi tutawakumbusha. Lakini mjue katika mwezi bora wa kufunga baada ya Ramadhan ni mwezi wa Muharram. Kisha kupeleka na rada sasa. Hizi sherehe wanasemaga kuna sherehe vile watu hufanya mwaka mpya wale Mayahudi. Waislamu pia wanaruhusiwa? Ah, Waislamu sisi hatuna hiyo. Ile tu tuko nao baina yetu ni kwamba wanasema ni tunaonesha yani shiar kwamba tunajulishana Waislamu kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wengi wamekafilika na hili jambo. Ama kusherehekea kusherehekea hizo si mila zetu. Sisi tuko na Eid, Eid al-Fitr na Eid ya manyama, Eid al-Adha. Piga manyama sasa. Bila tujakuja Mombasa kwa sababu ya mwaka mpya. Haya. Wewe hatujaja Mombasa kwa ajili ya mwaka mpya. Tumekuja manongine, mambo ya mali safi weka ndani. Hii ni timu chukua wanaitwa timu kuchukua. Timu kuchukua. Si ni akina nani wanachukua na ustadi? Vizuri ueleze. Sio sisi. Sisi zikaja tuma. Tumekuja kutukulishana. Kutukulishana. Tunasema na mapema. Mapema. Nakwambia tungeweka kwa tabu wewe. Shukran, jazakumullahu khairan. Rada ndo hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 001, here we go. Babilani, waje yonaje? Ah, ndo kwenyewe. Ashrafu huyo, Ashrafu njoo. Guza maji kidogo. Woo! Mambo 001. Wala. فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد والقلوب تذوب كأن الليل تعيد. فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد والقلوب